Hey! Sungura! Hey! Hey! Fisi! Kulikuwa na msitu mzuri wa Afrika, msitu wa Matogoro, uliopo kusini mwa nchini Tanzania, Songea, wenye miti mirefu na wanyama waliokuwa wanaishi kwa amani na kushirikiana kila siku. Kila asubuhi, jua lilipochomoza, wanyama wote waliinuka mapema kutafuta chakula. Sungura, akiwa mwerevu na mwenye bidii, alianza siku yake mapema. Alikusanya matunda, akachimba mizizi na kuweka akiba kwa ajili ya baadaye. Lakini si wote walikuwa kama yeye. Fisi, rafiki yake, alikuwa tofauti kabisa. Yeye alipenda kulala chini ya kivuli cha mti siku nzima. Alikuwa akiamini kuwa maisha ni rahisi na kwamba chakula atapata tu bila juhudi. Kwa nini nijisumbue? Fisi alijisemea huku akijilaza. Wengine wafanye kazi, mimi nitakula tu baadaye. Wanyama walimshauri kufanya kazi, lakini fisi akagoma. Alicheka na kusema kwa majivuno, "Mwenda pole ndio mla nyama." Sungura hakukata tamaa. Alimfuata kwa upole na kusema, "Ndugu yangu, amka tukafanye kazi. Weka akiba, maana akiba haiozi." Lakini fisi akamjibu kwa dharau, "Wasiwasi wako ndio kufeli kwako." Kisha akageuka na kujilaza tena chini ya mti. Siku zikapita. Wanyama wengine waliendelea kufanya kazi kwa bidii. Ndege walikusanya chakula, tembo walisaidia wengine, na sungura aliendelea kuweka akiba yake kwa uangalifu. Lakini fisi hakuwa na chochote. Siku moja, jioni ilipofika, njaa kali ilianza kumuumiza fisi. Alizinduka kutoka usingizini na kugundua kuwa hana chakula hata kidogo. Kila mnyama alimfukuza kwake. Kwa haraka, akaenda kwa sungura akiwa na hali mbaya. "Rafiki yangu Sungura," alisema kwa sauti ya kuomba, "naomba unipe chakula kidogo. Nina njaa sana, nitakufa." Sungura alimwangalia kwa utulivu, macho yake yakiwa na huruma lakini pia ukweli. Kisha akasema kwa sauti tulivu lakini nzito, "Rafiki yangu, siku zote ulikuwa na muda wa kufanya kazi. Kwa nini hukufanya? Sasa somo unalipata." Kisha sungura akafunga mlango wake polepole. Fisi akaendelea kusisitiza, "Sungura, rafiki, usifanye hivyo. Nitakufa." Sungura akiwa ndani alisikika akimjibu, "Hutakufa bwana mdogo. Acha wasiwasi usije kufeli." Usiku huo, fisi alikaa nje peke yake, akiwa na njaa kali. Hakuna aliyemsaidia. Ndipo kobe mwenye busara alipopata habari, alikuja na kumsaidia. Ndipo alikumbuka maneno yake mwenyewe na akajuta. Ndipo alielewa kuwa uvivu wake ulimfikisha hapo. Asubuhi iliyofuata, kitu kilibadilika. Kwa mara ya kwanza, fisi aliamka mapema. Alianza kutafuta chakula, akachimba mizizi na hata kusaidia wengine. Sungura alipomwona, alitabasamu kwa mbali. "Hatua ya kwanza ndiyo muhimu," alisema kwa upole. Polepole, fisi alianza kubadilika. Alijifunza kufanya kazi kwa bidii na hatimaye alianza kupata chakula chake mwenyewe. Siku moja sungura akamwambia kwa utani, "Una bahati sana rafiki yangu. Ungekufa na njaa." "Na kwa kumbukumbu zangu, leo ingekuwa 40 ya msiba wako." Kisha wote wakacheka. Na siku hiyo alielewa ukweli mmoja mkubwa. Uvivu huleta hasara, lakini bidii huleta mafanikio.